vile production inafanywa. Mhm. Ikishakuwa ready hapa inakuwa hapo inakuwa kubwa sana tunaibeba tunaenda tunaiweka mahali. Inachukua muda gani ndio muitoe hapa kwa muitoe hapa iko tu karibu. Iko tu karibu itolewe. Munaitoa ikiwa wet. Yeah, Hiyo matope mumechanganya na nini na nini? Mchanga. Sand. Iko na simiti? Hakuna. The ash. Oh, ash from the fire. Tunaweka. Tunaweka inakava upande huu ndio sasa inafanya hii. Sasa ile inatolewa. Lei soil haikomi kwa moto. Ah, okay. But hii ni clay soil na sand peke yake. Muko na zile proportion munagawanya munachanganya mchanga na nao. Hapo hao wa mama wazee ndio wanatusaidia sana hiyo kazi. Oh, kupima, najua kupima. Ndio wanapima kunya ulimi. Ya ulimi. Ile wanaika tu kwa masikio wanajua ti imetosha. Ah. Okay. Mama wazee. Chala the traditional way. Na ile munatengeneza ile pot. Ile pot pia pia iko. Inachanganywa hivi tu. Iko na mchanga. So they just use sand and some ash? Yes, sand and ash. They are saying the ash is smeared. Inside. To make sure that it doesn't stick when they finish. But this is clay soil and sand. Yeah. And then so after this they fire it? Mutaweka kwa moto? Kama imekauka.